today tunaenda all the way mpaka CBD. Downtown Nairobi. Mahali kunaitwa bus station. Na pale bus station watu huwa wanakaa wakiwa rada. Ukisikia tu watu wamewika nyagudhi, nyagudhi, nyagudhi. Una? Unachangamka? Unauliza? Mnakaa maitho. Maitho. Na mkisikia nyagudhi, nyagudhi, nyagudhi. 3 o'clock mnajua ni upande? Nyagudhi ni nini? Ndakasi umkoje. Okay. 3 o'clock, nyaguzi. Usikie, nyaguzi, nyaguzi, nyaguzi. 11:30. Unajua ni wapi? Upande huu. Hapo hivyo sama. Midday ni hapa. 11:30 ni bahari wapi? Hapo hivyo. Hapa hivi. We! Kila mtu unalala geuka, wa 11:30. Mukiona diyo huu nyaguzi. Nyaguzi se ni jina mtu. Hey. Kila mtu gizani, kama mko karibu na matatu, ndani ya matatu fungeni mlango na madirisha. Kama uko karibu na boda boda, hata kama ulikuwa unakuja kupanda matatu uende home, juu ya boda boda, jamaa boda boda. Ndio huyo. Kanainua kichwa, nyagudhi. Nyagudhi is hot redder. Fire. Terrifier. Terrifier. Yani terrified. Terrifier. Terrifier ni vile anaingiza watu baridi. Nyagudhi ni nani? Nyagudhi ni mama ambaye amekaa pale bus station kwa muda. Alikuwa wale wa mama wakukaa pale kwa kakona. Mkiingia tu bus station. Alikuwa nakaanga hapo kwa kako? Kwa kakona. Pale watu wana wale wa mama wanauza mboga mboga pale. Yes. Lakini sasa yeye alikuwa ni wale wa shiriki. Nipe shiriki. Nipe shiriki. Wao wako hapo hivyo kwa kona. Nipe shiriki. Alianza tu akiwa na upole. Hapo na mambo by the way. Nipe shiriki. Brother, nisaidie na shiriki. Mama, nisaidie na shiriki. Nipe shiriki, nipe shiriki. Akaipeleka tonal variation 2. Njaliona mnamlenga. Mnamlenga. Akaenda tonal variation 2. Nipe shiriki. Brother, nipe shiriki. Nipe shiriki. Hakuna sauti ya huruma tena. Nipe shiriki. Akaona bado mnamlenga. Akaita tonal variation level 5. 5, akapita 3 na 4. Ai, si aliona mnamlenga extreme. Akaona acha ipeleke level 5 na level 5 ndio ilikuwa ya mwisho. Nipe shiriki. Brother, nipe shiriki. Nipe shiriki. Nipe shiriki. Ikaanza sasa imekuwa mpaka ni request come threat. Ni request with a connotation of a threat. Nipe shiriki. Wah! Wah! Utanipa shiriki au nipe? Nipe shiriki. Utanipa au nipe sio? Haina noma. Niko na wewe. Ukisikia mtu kwa wewe unajua. Niko baya. Na hapa kumedhoka. I think nyagodhi akafika mwisho. This people are trying to hawa watu wanamsumbua. Na anawajua kwa sababu kila asubuhi yako wapi? Pale pale. Anawaona mkitoka nyumbani matatu zinakuja zinaweka stage ndani basi mnapitia hapa. Every day. Ukienda kazini. Jioni yako wapi? Anakuona ukija ukipanda matatu. Unakuja tu unampita pale tu. Unaingia matatu. Unaenda. Za kwenda nyumbani. Na uje pale ziko nyingi, kuna za South B, South C, Nairobi West, kuna za Langata. Kuna za kwetuaje huku juu. Karen, Thika Road. Thika Road. Kuna magari zingine za kwenda wapi? Karioko. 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 Well, sijui kazi. Anyway, kuna magari mengi tu. Matatu mabasi. Matatu mabasi. Hao wote ni wapi? Pale pale. Kwa hivyo mkitoka nyumbani mkienda kazini mnapita nyagudhi hapo. Mkitoka kazini mkienda nyumbani mnapita pale pale. Nyagudhi pale. Na anawaona. Mkipita jioni anaona umepita na ka shopping. Anaona kesho umepita na tumatunda. Na si tu supermarket tuwili tuko hapo hivi. Na nyagudhi yako hapa anasema nipe na mnamlenganga. Akasema asa. No. You will see me. No, hii imefika mwisho. Akaanza kudhimira watu. Hakuwa anadhimira watu anywhere and everywhere. Specific. Pale bus station kuna ile inlet ya bus station. Ushaniona? Yes. Na outlet. Kuna inlet na outlet. Pale kwa outlet kuna call box ziko hapo. Ziko ngapi? Kuna call box. Na upande gani? Bus station outlet hapa. Na upande huu nyuma, upande wa hii barabara ya si hiyo ndani. Ndani. Kwa outlet ndani. Ukitoka sasa nda hapa hivi kuna ngapi? Call box. Ngapi? 4. Hapo ndio alianzianga. Chiu.
hapo ndio alianzianga akiwa opposite the road anangojea tu anaangalia zile call box mbona unaingia hapo una unakachukua unaweka ka shilingi ka 10 unapiga unakao kidhimera ama huyu mwingine ako next alishapiga ako deep in the conversation yes nyakudia anajua kudhimera anajuanga the best time is immediately when you are calling or just after you have started speaking you are engrossed into the conversation engrossed is the word nyakudia anakuja ameweka hai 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 kabla mgeuke muangalie ati hai ni nini anakuja amefanya anakupaka anakupaka nini ni nini anapaka ni nini ama anakuja ameiwachilia hewani zinakuja kama flying missiles zinakuja zimepiga pa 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 chinekeme hiyo ni missile mbaya sasa uliko pale ndani uliko unaongea ehe yep yeah baby nimefika bus station unasikia kama kuko kama sasa hiyo unaenda interview interview gani naye alikuwa na tabia si asubuhi ilikuwa ni kazi ni ya jioni watu wakienda nyumbani unaingia matatu ya nani na missile kama hiyo wewe uko pale unaongea ehe weka ile kitu tu utasikia ni lakini juu hauko huko uko deep into the engrossed engrossed in the conversation uko okay unasikia tu unasikia kama kupiga unafanya unaona mtu anafanya hivi unaona ati hai unaona mtu anafanya hivi hai anawachilia ile simu hata hakati hata ambi ule mtu give me 1 minute anawachilia simu hey hey watu wanaanza kuzunguka hapo umeshika na mkono kaze ukiona juba kabla kupiga hapo kabla jicho lako kwa shati na nyako dia alikuwa anajua kudhimera alikuwa anajua kwa yani ile missile launcher ilikuwa embedded juu hapo anawachilia ti hivi no alikuwa anaachilia at angle angle anajua pale itakupigia so akiachilia hiyo angle inaanzia call box ya kwanza na itamalizia ya 4 inaenda papa papa inakuja inapiga papa kana mazee ya bwisho kuna mtu anatoka hapo akifanya akirani nyagodia alafu nyagodia alikuja amepita mbio ratatatatata kama ameingia kachomka kwa ponza hiyo ni biological weapon alafu anatoka ile hiyo choma anatoka upande ule mwingine anaenda kando ya barabara anaenda na dhimera anangoja wengine wakuja hapo kwa kolbo nyagodia kidogo kidogo mnasikia haratatatata maji huwa tatatatatata no wonder watu wakisikia nyagodia wanajificha sasa nyagudhi aka escalate akaona here call box is not bringing out the effect the desired results the desired results hiyo akakuwa sasa ni wakukudhimera akakuwa ni wakudhimera kudhimera mkiwa pale kwa laini mekio kupanda matatu halala alipo alikuwa na mkiwa kwa laini hana shughuli na nyinyi anadhimera tu mkiwa kwa laini anangoja matatu ikuje isimame mwanze kuingia mlango ifunguliwe sasa hiyo concentration iko kuingia mnaingia polepole na kwa laini mnasikia mkigeuka hivi mnaona ameshika kando na mkono iko ndani ya ndoo anakuja mbio mimi nakwambia kwa hiyo mlango ya matatu watu wanafinyana kwa mlango ya unasikia sivuge wengine wanafanya huwa sasa shida ni akalale watu sasa ikafika bahali hata hampangangi laini mko rada na madhiri mko hivi nani ameona nyagudhi hatujamuona watu wako hivi matatu ikikuja isimame wapio faster jo alikuwa anadhimia naye ni nani alikuwa anajua kuipeleka tu anao chaya mkienda kufinyana tu kwa matatu hivi kwa mlango anapima sasa matatu ndio kabla tu mlango mfunge mlango atenga anajua kuna misa kama 4 5 zimepiga huko ndani mepiganisha hiyo matatu alikuwa anakuja mbio sasa apige watu
anapiga kala kashimo ka mlango. Yeah. Mnaona ndio wewe kuja unasikia, "Sifungie mlango! Sifungie mlango! Funga! Ni nini? Nyagodhi juu, nyagodhi. Uu, ndio huyo amefika. Nyagodhi. Unasikia, "Funga, funga." Unaona mtu anasukuma mlango. Huwa. Sele tuka mlango kana na kufunga mize moja inapita hapo. Huwa inapiga huko ndani. It was splatter yote. Naje ikipiga hapo ndani, ikikuja imepita. Ipiga mabati hapa juu pa inafanya kwa kiarani matatu nzima. Sasa hiyo ndio umetoka kushangaa ha kena kuingia mdomoni. Sasa hiyo ikipiga hapa juu, ikipiga hapa juu ifanya kwa matatu ndani ya matatu anasimama nje ya mlango. Mfungue mtuone kama mtashuka. Hamtashuka, mnajikaza hapo ndani na hewa na hamwezi fungua dirisha. Juniagodi anangoja mtu adhubutu afungue kadirisha ati harufu imeharibika hapa ndani, afungue apigwe na kabriz. Natumai alishikwa. Na nani? Nyagodi ni mofa. Kakanso ya wapi? Nyagodi ile machoma na choko hamwezani. Sasa Nyagodi ni fika mahali. Akakuwa kikutana na akwambia utanipea ba utanipea. Au nampa. Ah, utanipea matu, utanipea sister. Na hiyo nyole yako ni smart. Umengana leo. Okay, mwana tu nyagodhe hivu, unampa kabla haja kuuliza. Wadi unapele kwa kandete. Uka smart leo. Echari yako wala kupeda. Aezi taka lakini... Uende huko ukinuka vifande. Uende ukina karufu, si ndio? Utanipatia? Nyagodhi. Unazichomoa? Nyagodhi. Nyagodhi uliko nataka gapi? Patia biri tu. Biri ni sawa. Ukashua biri ni sawa? Biri ni sawa. 200. Unapita kwa amani. Daka date kako. Yes, alinyorosha watu. Hey, brother. Akashati ni kawaii. Kashati ni kasmart. Unaenda meeting? Unaenda meeting? Sani watu watataka unuke kwa meeting. Unataka kunuka? At least taki kunuka Nyagodhi. Sidi baya basi breakfast. Nyagodhi, unakula gapi? Kulaka pale 5 star. Utaka kunifatia gapi? Kamia ni sawa? Kamia ni sawa. Ni sawa tu brother. Akia nae. Ah, Nyagodhi, ni nani? Sai? Bus station, imerudi amani. Ah, watu wana notice Nyagodhi. Nyagodhi na watu, hapa kwa hapa, bond. Kati ya Nyagodhi na watu. Hey, imenyooka, watu wamekuwa na adabu. You walk with your money ready in your hand. Uwezi ukapita Nyagodhi, utampitia wapi? Ndio hiyo sasa. Lakini mimi ninakuashua for a fact. Ukienda Nairobi, usikie tu, ama usikie, Nyagodhi, Nyagodhi, Nyagodhi. Kuna super mbili hapo karibu na bus station. Wewe tafuta tu anywhere. Uingie ndani huko. Ni duka la Muhindi wengi. Leo ndio heka heka mtaani.